cha magari zipite. Songa hivi tafadhali. Tafadhali. Kwa sababu ni my friend bro. My bila kutamani. Pesa ngapi unaweza ita just? Just 10 million. Alafu kuna mtu mahali anaita 100 million just. Zilibaki kwa maandamano. Kuna noti pale chini, sijui ni yako ama ni nani aliangusha. Mwanangu si mwanangu, tunakula kodi. Kwa heshima tu turuhusu. Turuhusu tushaini pia sisi. Tuko eneo la Mudaiga North. Confusion na niliona labda ni brother yako kaka. The most important thing is just have sex. More are we together? So long as you're having safe sex, just have it.
I'm an ambassador. Today, I am an ambassador of sex. The communication is already sisi tulishafanya live link. Ni wale citizen walishafanya live link. Bomo nje. Kama wenyewe ndio walijaribu kumtafuta huko ndani. Hiyo naweza jana. Mtu angemwona yeye mwenyewe na mwenyewe anajua kuna nini vizuri. Yake kijiji alikuwa kwa best yake mwenyewe na limba yeye contact ya SGR. Alimwasha hata. Hao sikia na ngoja naye anakuja kwanza. Ngoja hata. Yo padlock ni strong. Yo padlock. Ala pigo straight dude. Sasa hivi yako. Ana jamaa dia anajani kuna pipi kia. Pipi kia. Eh. Niko nayo. Nimeshinda na wewe. Nimeshinda mimi. Unajisikia kijana? Nani? Kala plani ya mtu. Umeingia. Kweli ni tumeshinda na wewe. Tumeshinda mimi. Unasikia ka joto fulani mwili imechemka mwili kwa sawa mjukumbi hata jirani hata chua lakini na inanga namba kule kwanga nayo lakini kwa sisi kama hizi bwana. Amini usiamini tuko live bila jenga. Na kwa sababu hapa kuna rogo mchaja ya robo. Sawa, mimi amatu wa record wao. Boys,